Ebana ni moja kati ya mchezo wa kibabe sana, mchezo wa kukata na shoka, mchezo kumeza kwa kutanisha vigogo wa timu mbili tofauti. Ni michuano ya Africa Cup of Nations Qualification 2023-2024, ambapo hadi sasa michoro hiyo ya kombe la AFCON kwa mwaka huu wa 2023-2024 kufuzu kuelekea kwenye hatua inayofuata, ambapo hadi sasa tukua tunashuhudia michoro hiyo ikiwa ipo kwenye hatua za makundi, na kila taifa likiwa linahitaji kuweza kuhakikisha kwamba linapambana na kuweza kufikia yale malengo ambayo wakiwa wameweza kujiwekea. Na moja kwa moja mchezo wa leo ni mchezo wa kibabe sana, ambapo kutokea kwenye grupu E na huku ikiwa ni raundi ya sita, ni raundi ya mwisho kabisa. Mchezo kutokea kwenye uwanja wa Estadio Nacional da Tundavala Lubango, na hivyo basi moja kwa moja kati ya timu ya taifa ya Angola zidi ya timu ya taifa ya Madagascar ni miongoni mwa mechi ambazo tulikuwa tunashuhudia zikiwa na ushindani mkubwa sana. Kila timu imeweza kujiandaa vikali zaidi ili kuweza kuhakikisha kwamba inapata kile kinacho stahiri ni kuweza kufanikiwa kupata ushindi na kuweza kuvuna zile alama tatu muhimu sana. Je, ni kipi hasa kitakachoweza kutokea kati ya timu ya taifa ya Angola zidi ya timu ya taifa ya Madagascar? Tuseme kwamba dakika 90 ndio mwanzo wa mchezo huu, ambapo tutashuhudia mengi sana hasa mara baada ya kuweza kutamatika kwa mechi hiyo ambayo ikiwa inaonekana kuwa na ushindani mkubwa sana, ambapo kwa upande wa timu ya taifa ya Madagascar wao hawana cha kupoteza kwa sababu hawajaweza kufanikiwa kuvuna alama nyingi za kuweza kufuzu. Lakini kwa upande wa timu ya taifa ya Angola, ushindi ni muhimu ili waweze kufanikiwa kufuzu kuingia kwenye hatua ambayo inayofuata. Na hivyo basi tuseme kwamba dakika 90 ndio mwanzo mchezo wa kibabe sana, ambapo hadi sasa mechi imekushaweza kufanikiwa kuweza kwa kasi kubwa sana, lakini pia ikiwa inaendelea kwa kasi kubwa sana, piga ni kupiga ni nyingi, lakini pia hata kosa nazo zimekuwa ni nyingi sana. Hiyo ikiwa inatokana na jinsi ambavyo ushindani umekuwa ni mkubwa sana. Tukitazama kwa nafasi walizopo timu zote mbili, tukianza na wenyeji wa mchezo ambao ni timu ya taifa ya Angola. Angola wapo kwenye nafasi ya pili wakicheza mechi tano, mechi mbili wakishinda, mechi mbili wakidraw, mechi moja wakipoteza alama nane wakifanikiwa kuvuna. Na kama atashinda leo hiyo atakuwa na alama takribani 11 za kikamilifu, na moja kwa moja atakuwa amefuzu kuingia kwenye hatua inayofuata. Lakini kwa upande wa timu ya taifa ya Madagascar, Madagascar wapo kwenye nafasi ya nne wakiwa wamecheza mechi tano, mechi mbili wakidraw, mechi tatu wakipoteza alama mbili wakifanikiwa kuvuna. Na kama atashinda leo hiyo atakuwa na alama takribani 5 za kikamilifu, lakini licha kushinda watakuwa hawana chochote kile ambacho walichoweza kukipata. Na hivi basi tuseme kwamba mchezo huu ndani ya dakika 90 zitatupatia majibu. Asanteni kwa harini, bye. Kibo Light TV ni chaguo la wengi.